Yes, mambo vipi? Karibu tena kwa Majambi Viwanjani, nikupe uondo mzima kuhusiana na masuala mazima ya sport ya. Nikizungumzia masuala mazima ya sport unajua tunazungumzia kitu gani? Maana hapa ndo nyumbani, Majambi Viwanjani ndo nyumbani, mahali unaweza pata kila kitu kuhusiana na masuala mazima kabisa ya mchezo wa kandanda na mchezo nyingine ukitaka. Unaweza dondosha kwa comments zetu hapo kwa YouTube. Mshaona bana, ukiweka comment yako hapo tutakuwa tunakuja moja kwa moja tukufanyia hicho kilipo ambacho unakiulizia. Pango mzima ni muda wa mikeka, najua pa kuweka mkeka wako. Kaa nasi kama uwezi jua kwa kuweka mkeka wako, tutakuonyesha mahali pa kuweka mkeka wako. Zungumzie kitu kizima kabisa. Nataka nizungumzie masuala mazima kabisa ya timu ya Sanali. Maana yake imekuwa ikitamba sana hivi na tetezi pia wanafanya bonge la usajili. Kuna wale wachezaji wanasemekana wanazama ndani ya timu ya Sanali. County nimekuja kuona la surprise. Maana yake mchezaji ambaye tunajua shafanyanga vitu vikali kwa timu ya Liverpool. Nikumzea timu ya Liverpool na mzumzea mchezaji ambaye anakwenda kwa jina la Coutinho. Mshaona bana, ya Philippe Coutinho ni mchezaji ambaye alitamba miaka pale nyuma, alikuwa akicheza timu ya Liverpool na alikuwa anabeba sana kipindi kile. Mshaona bana, lakini afanya bonge la uhamisho akaenda kwa timu ya Barcelona kule Spain. Mshaona bana, ya lakini mambo yako mwambia wenye alikuwa anatarajia akienda kule itakuwa yani ashapata ile umaarufu zaidi na shinde mingi na wale mabingwa, lakini ikashindikana, akaenda kwa klabu chingine kwa mkopo. Kwa klabu chingine kwa mkopo kule Ujerumani. Nazungumzia timu ya Bayern Munich ambapo ndio wanapiga kabumbu yake. Lakini sasa timu ya Sanali imekuja mzima mzima, nikajaa ndani ya masuala ya sport, ikasema tunamhitaji huyu bingwa Coutinho. So swala linabaki ile bei wataweza kweli? Wataweza? Maana yake Coutinho tunajua dhamana yake ni itakuwa juu, na mchezaji ambaye ako na tajiriba yake iko juu sana, ukizungumzia masuala mazima akicheza na zile vitu anazifanyanga. So mpango mzima nauliza kama huu bingwa tutajia ndani ya Sanali ama ndio itakuwa vipi? Maana yake ni mchezaji ambaye amekuwa akitamba, mchezaji amekuwa akitamba kwa miaka ya nyuma pale timu ya Liverpool, na tunaona vitu ambavyo amezifanya kwa ile ligi ya Uingereza. So mpango mzima tubaki kuwa Sanali wataweza bei yake, ama wajuta kwa ni fuliza zile za Pepe ama itakuwa vipi? Mpango mzima tunangojea tu masuala mazima, maanake ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika na bila kubwa kubwa, na tukizungumzia bila kubwa kubwa zinakuwa zikinoma, lakini wanaenda wana flow. Ushaona bana, anakuwa akiongeza wenye ndo natarajika. Lakini Ramti bingwa timu ya Sanali imeongeza mandani pia, anataka kutumia bei. So tunangojea tuone mambo yatakuwa vipi. Lakini mpango mzima tukizungumzia mpango mzima, mtu ambaye shaitamba sana na kitu ambaye bado ana uwezo wa kubadilisha matokeo yake ya mchezo wa kabumbu. Tukizungumzia mchezo wa kabumbu, tunajua kitu gani anachokizungumzia, maanake tushaiona ule uwezo wako nao kwa timu na akicheza pale kwa timu ya Liverpool. Alitamba sana kwa ile ligi ya Uingereza, lakini akakwenda kule La Liga, lakini mambo yakakuwa kama ile ambayo yako anatarajia. Sasa wale wa Sanali wamezaa ndani jana ndani wanajiulizia kama ule kijana atakuwa akijiunga nao, na kuna tetezi hivi majuzi zilikuwa zinasemekana ule Philippe Coutinho alionekana kwa uwanja wa mazoezi wa timu ya Sanali akiwa amepiga picha amevaa ile jezi ya Sanali, na kizungumza pia na baadhi ya wachezaji wa Sanali pia. So changamoto nzima tunashindwa ndio tetezi ni za ukweli ama ni fununu tu, ni ule uvumi tu mtaani. Ushaona bana, maana kuna kuangalia fununu kiasi mtaani, watu wanasema hivi ndio kuchonga, hivi ndio kumekwenda hivi, lakini mwisho wa siku tutakuja kupata habari nzima. Maana kujua huu ni msimu wa uhamisho wa wachezaji kutoka klabu kimoja kwenda kingine, so mambo mengi lazima yasemekane hapo. Ushaona, so tarajia mambo makubwa kwa timu ya Sanali. Maana ni timu ambayo tunaitakia mema, maana huu msimu uje kwa msimu mzuri kwa timu ya Sanali. Ukizungumzia timu ya Sanali tumeona wamefanya vibaya sana, maana walikuwa na kocha mmoja mzembe. Nimezungumzia kocha mzembe, na nazungumzia ule Mspanyola anaitwaje, hata jina lake silikumbuki mzuri, lakini kocha ambaye alielekeza Sanali kichekani, maanake amewaacha mahali ambapo si pazuri. So mpango mzima tutakuwa tunaangalia kama wale wachezaji watatu zile transfers zitakwenda venye zinafanyika, maanake William ashajaja ndani, huu ni Coutinho pia tunamzungumzia, na pia Martinez amesema atacheza kama namba pili
ya goalkeeper wa Sagan. So ni kama atakuwa akiondoka kama Masami itabaki kuwa ni vipi. So tutangojea tuone baadhi ya mambo venye itabakia kuwa. Na kama una comment yoyote, dondosha hapo chini kwa kuweka comments, tutakuwa kufuatilizia, alafu tutakuwa tukikueleza mambo kinagobanga. Ushaona bana. Yeah, unaweza subscribe kwa channel yetu kama unataka, na kama utaki pia si lazima usubscribe. Manake ulazimishu. Kama kuna wengine unaweza pata habari zako, hatuna budi la kulazimisha pia. Wajua ni kwa hiari yako kama utakubali kusubscribe na kufuatilia taarifa zetu, ambapo tukidondosha clips utakuwa unapata zile mpango mzima tumedondosha clips. Ndio maana huwa tunasema usubscribe. Ushaona bana. Yeah, after kuupload zile clips huko unaweza pata habari zetu ni nini tuliko tunazungumzia. Huwa ndio mpango mzima, ndio maana huwa tunakuhimiza sana huo ukisubscribe kwa channel yetu. Haya, tutapatana baadaye nitakuwa nikizungumzia mpango mzima. Hapa tangia hapa Europa, hapa kwa hii continent ya Afrika, kama nikizungumzia bara la Afrika, nitakuwa nikirejea na mpango mzima. Nitakuwa nikizama pia hapa nchini Kenya, kwa timu ya Gor ambayo tumeona wachezaji wanajitema, yani wanajitia shughuli na kwenda klabu zingine. Tazama ndani tujue tatizo liko wapi baadaye.